wewe ni mtu wa maana. Kumbushe wewe ni mtu wa maana. And this is wonderful. Na Bwana ametenda, Bwana ni mwaminifu. Kuangalia fursa nyingine, na tumeambiwa tayari anaitwa David, na Bwana nimeangalia na jamii ambayo ndio hiyo umeona, na tumefurahi kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nyakati ambazo tunaishi, nyakati za mtu kujua na kumwelewa Mungu katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati ambazo watu wamekimbilia mambo mengi, wamekimbilia hata na miujiza tu, na hamtaki huyu Yesu mwenye miujiza. Jiona leo kwa muda mfupi tulio nao niruhusu ujumbe labda kwa yule ambaye ananakili ujumbe ambao unasema Jesus is more than enough. Amen. Jesus is more than enough. Na haya mambo hayajaanza leo. Kitabu ambacho tunaenda kusoma ni Yohana 6. Yesu amefika pale Galilaya, amekusanya watu na watu wakamfuata wengi. Na akiwa pale akauliza, sasa watu hawa wamekuwa nasi, tufanye nini? Tuwafanyie nini? Hawa watu wana njaa, hatuwezi kuachilia wakaenda hivyo. Na Filipo akasema, hata kama tukisema au tuchukue mishahara yetu tuweke pamoja, tuwatafutie chakula, haiwezi kutosha. Hao watu ni wengi mno. Hata tukipata mahali pa kuokwa mikate, hata tukachukua yote, bado watu hawa ni wengi mno. Hakuna namna vile tunaweza kuwasaidia. Yesu moyoni mwake akiwa na uzito kwa kuwapenda watu hawa, aliuliza namna hiyo akijua ni nini atakachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma hiyo Yohana 6, Filipo sasa anauliza tutafanyaje? Na Yesu anamwambia, na mtu mmoja akasema, kuna kijana mdogo hapa miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndio mtindo wa Yesu, ya kwamba mahali alienda alifundisha. Watu wasipofundishika wataenenda, watabebwa na kila aina ya mafundisho ambayo yako huko nje. Na siku 3 wakiwa akiwafundisha. Na inashangaza kwa sababu huyu kijana ni chakula chake aliyekewa mikate midogo 5 na samaki 2, chakula cha mtoto huyo. Walifundishika, hata mtoto huyo akasahau kula na chakula chake. Wakasema japo hakuna namna, lakini kuna kidogo cha kijana mdogo huyu kitatufaidi nini? Yesu asifiwe. Yesu aliposikia akasema, ketisheni watu hao. Kaamuru wanafunzi wao wakaketisha katika makundi ili wale. Sasa wanafunzi wake wakawa wanashangaa, huyu anataka kufanya nini? Hiki ni chakula cha kuketisha watu chini. Hata akawalisha. Hata kuchukua vikapu 12, chakula kilichobaki kikawa kingi kuliko kile ambacho kilipeanwa kugawanya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hao wakafurahi sana. Na unaposoma hiyo Yohana, kwa sababu muda ni mfupi, Yohana 6 hiyo, hata wakataka wamwapisha mfalme. Naamini kwa moyo wangu nashawishika kwamba anataka kumfanya the king of bread. Bwana Yesu asifiwe. Yesu awe the king of bread. Yaani tunapohisi tu njaa, Bwana afanya kitu, tunakula, tunakunywa, tunasali. Yaani tunataka hii miujiza inapendeza sana. Huyu mtu ayafaa afanyike kuwa mfalme wetu, ili mambo ya kusumbukana, kuchuma, kutafuta itakuwa imefika mwisho. Tutakuwa tunakula, tunakunywa kwa sababu tunaye Yesu. Na ukiwa mfalme sasa hatuna wasiwasi. Na Yesu alipogundua hili akaponyoka miongoni mwao, akatoweka. Hata wakamtafuta sana, wakakizwa sana. Kwa nini afanye hivyo? Sisi tunataka kumfanya mfano chakula, tule tunakula tu, tupate kubwerere. Na mpendwa, nyakati hizo hazijabadilika hata sasa. Watu hamtafuti Yesu, wanatafuta vitu vinavyotokana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka miujiza
miujiza ya Yesu lakini hawamtaki huyu Yesu. Wanataka uponyaji wa Yesu lakini hawataki wokovu. Mtu anakuambia niombee, lakini mimi sitaki uhusiano na huyu Yesu, ila napenda tu uponyaji wake, napenda tu akitililisha, napenda tu amani yake, lakini mwenyewe simtaki. Haijaanza leo. Na Yesu akijua watu hawa mioyo yao, anatoka anaelekea Kapernaum. Bwana Yesu asifiwe. Huko sinagoga anaendelea kufundisha. Na huo ndio mtindo ambaye Yesu ametupatia. Sio kupokeza watu miujiza, watu wafundishike kushika imani. Na anaendelea kuwafundisha, kuwaimarisha katika neno. Anafundisha makundi, watu wakiuliza maswali, wakamwambia nyakati zetu kule Musa jangwani tulikula, wazee wetu walikula mikate ya mana, walifanyiwa miujiza, mikate ilitoka juu. Hao watu miaka 40 jangwani hakulima, hakufanya kazi, nguo milini mwao hazikuraruka, hazikuparara, viatu yani ni maajabu, ni kama viatu pia vilibaki hivyo, mguu unakuwa na kiatu. Watu waliishi vizuri, walikula mana. Hiki chakula cha ajabu ambacho haungeweka, yani hakuwa wewe kule ukisibachana nacho, kesho kutatokea fresh. Bwana Yesu asifiwe. From above. Yesu anawaambia, mimi ndimi mkate. Musa jangwani hakuwapa mkate. Mimi ndio mkate utokao kwa Baba juu kuja kwenu. I am the bread, the living bread for that matter. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni mkate ulio hai. Njooni kwangu mle mnywe damu yangu, mle mwili wangu. Wakasema huyu si mtoto wa Yusufu? Yusufu na Mariamu tunajua ndugu zake si wako hapa miongoni mwao, watu tunaona. Sina watu ndugu, kitoto cha juzi kilitoka makamasi hapa tukikiona hapa. Si hiki kitoto? Mbona huyu mtoto bwana amechanganyikiwa manini? Atutumule tule mwili wake, tunywe damu yake. Huyu mtoto ana wazimu ni. Bwana Yesu asifiwe. Walimshangaa Yesu. Yaani mpafika mahali hata wanafunzi wake wakasema, mambo haya ni magumu mno. Yaani japo Yesu tumetembea nao, umetuambia mambo mengi, umetufundisha, lakini hili ni gumu mno. Ya kwamba tule mwili wako, tunywe mwili wako, mambo haya ni magumu. Wakamwacha. Wale makundi, makusanyiko, kwa sababu nia yao ilikuwa ni mkate. Wafanyiwe muujiza wale wanywe wasazi. Lakini sasa Yesu anasema sasa ni wakati mle mwili wangu na mnywe damu yangu. Akasema haya mambo hapana, haiwezekani. Wakaondoka. Akabaki na wanafunzi wake. Hata wanafunzi wake akasema, haya mambo ni magumu mno. Haya mambo yanahitaji ufunuo wa ndani sana. Ni magumu mno. Na Yesu akamwauliza, si nyinyi pia muondoke kwangu, mtoke? Nyinyi pia mtoke. Na nashukuru hao wanafunzi. Akasema sasa tukuaje twende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uone wakati sasa wewe, mimi kama muumini, wewe kama muumini, umwache Yesu uende wapi? Kwa sababu hajakuja kwa Yesu kwa ajili ya vitu wanavyopeana tu. Ni kwa sababu Yesu ni mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akizungumza na Wayahudi waliomwamini katika Yohana 5:39, John 5:39, anawaambia, you search for the scriptures, but the scriptures don't have life. I am the eternal life. Come to me, that you may live. Bwana Yesu asifiwe. Come to me. Sio kukimbilia miujiza Yesu tu, tumpokee huyu Yesu, tumkumbatie, tumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ndiye Mungu aliyedhihirishwa kwetu katika mwili. Anawaambia, I am the living bread. I am. Not I will give, I am. Yaani tule na sasa hivi vile tumeketi, tunakunywa na kula mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa sio vitu vya mwilini, ni mambo sasa ya rohoni.
Na anapoandika Paulo Philippians chapter 3 verse 3 anasema we are the circumcision that worship God in spirit and truth, and we have no confidence in flesh. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ujasiri wetu sio kwa vitu vya mwilini, ni ujasiri wetu kwa sababu tuna ushirika na huyu Kristo ambaye ni Yesu, ambaye amedhihirishwa kwetu katika mwili, ili ya kwamba sasa katika Agano la Kale alikuwa anawatembelea, na sasa akiwa hapa katika mwili akawa ni Mungu pamoja nasi Emmanuel, lakini sasa ni Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu sasa anayeishi, hatutembelei, hatuombi hatutembelee, kwa sababu we are walking with him. Amen. Na kwamba tuko naye katika mwili, na kwamba when I show up, the presence of God has shown up. Amen. Hallelujah. That's the confidence that we have. So wakati kama sasa tunapoenda mahali kumechemuka, tunakaa kando kwanza tumuite? Hapana. When we show up, we have that confidence in us. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huo ndio ujasiri ambao tunatakana tutembee nao katika Kristo. Ya kwamba sisi sasa tumebeba uwepo, ni sisi tumebeba uwepo hapa. Paulo anauliza ya kwamba nyinyi si hekalu la Bwana. You are the temple of the living God. Wakati ambapo umempokea Yesu, you need to understand that hata unapotembea ya kwamba sio kwamba unatembea tu, you are the carrier of his presence. Amen. Na ujasiri unapotembea nao mpendwa, utabebwa na kila mafundisho ya kila namna. Tunaishi nyakati ambazo watu wametafuta miujiza. Watu wamefikia mahali wanatembea na mawe ya Goliath. Sijui aliyetoa wapi. Mtu anatembea na kifagio. Wengine kuna vitambaa speciali mpaka kimechapishwa. Hiki ni kitambaa. Yaani mpendwa anaposafiri akienda Nairobi anaelekea Busia, agundua amesahau kitambaa Mombasa, anashuka gari, anarudi Mombasa, kitambaa cha upako kimebaki, anatembeaje bila upako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na umefikia wakati wa kuabudu miungu. Miungu si kitu ambacho kimechongwa tu, ni vitu vya namna hii. Kwa sababu kutomjua Yesu ni nani, kwa sababu ya kukosa kufundishwa na kusimama katika misingi ya Bwana. Na Yesu anasema I am that living bread. I am that living bread. Ya kwamba Yesu ndio utimilifu wa ufunuo wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hauwezi kutembea katika utimilifu wa maandiko nje ya Yesu Kristo. Yeye ndiyo utimilifu wa maandiko yote. Yesu ndiye, hata Musa anapoandika anawaambia, Paulo anaponukuu katika Matendo ya Mitume 3:22, anaponukuu anasema Musa aliwaambia kwamba kunaye atakayekuja baada yangu, ya kwamba ndani ya huyo yeye ana uwezo wa kunirekebisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio unaposoma Mathayo 5, Yesu anarekebisha hata Musa. Anaposema mmesikia jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambia mpende adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. This Jesus correcting Moses. Sio kwamba anahitalifiana na yale ya kwamba Musa hata alituambia muaminini huyo katika yote. Ya yeye ndiye aliye na neno la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawezi kutembea na Yesu huku ukitafuta maji ya Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na Yesu huku unayo chumvi ya mto Sinai. Unatembea na Yesu huku unatembea na utafuta vitu vingine. Haiwezekani. Huko ni kukosa ufahamu. Huko ni kukosa ufahamu. Hata wakati mmoja rafiki yangu mmoja akanishangaza mno, akaniambia ya kwamba yeye anataka kwenda katika kaburi la Yesu kule Israeli. Nikamwambia ni vizuri kutembea, hata mimi ukinisaidia tutatembea. Lakini akaniambia anaenda kutafuta nguvu za Mungu katika kaburi la Yesu. Yesu asifiwe. Nilitamani nilie, nisamsaidiaje huyu? Yesu mwenyewe amefufuka, ana
Anasema mnamtafutaje aliye hai kati ya wafu? Hayuko tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Hajafufuka tu. Nina habari njema kwako muumini kwamba sasa yuko ndani yako. Amen. Na huwezi tafuta kitu ambacho ulicho nacho na hujui, ni ujue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo Paulo anasema that you may know. Akiongea anasema that your eyes of understanding may be enlightened. Oh yes. Amen. Sio kitu kupata, ni sasa kuona ni nini ambacho nimepokea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu nimepokea, kuna kitu ulipokea katika wokovu. Na ndicho hata Paulo anaongea katika Filemoni na mlango mmoja tu mstari wa 6 anasema that thy communication may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you. Oh yes. Not coming, is already in you, that you may know. Ujue hiki nini ambacho kiko ndani yako ambacho umepokea. Na huo ujasiri unapokuwa nao mpendwa, na kisha hautadanganyika. Hautabebwa na kila aina mafundisho, kwa sababu mafundisho ni mengi. Na mafundisho yote ambaye haulengi kwa Kristo, ambaye anatoa mtazamo wako Kristo ya kuelekeza macho yako kwa vitu, huo sio mtazamo wa injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Paulo anasema ya kwamba nilipokuja kwenu sikutaka kujua mambo mengi. I desire to know nothing except Christ and him crucified. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikutaka mna tamaduni nzuri, mna mambo mengi yanaendelea vizuri, lakini shauku yangu, tamani yangu, nio langu ya kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Yaani muimarike katika makusudi ya Kristo. Yaani msimame katika msingi wa Kristo. Haya ndio hata maombi yaliyokuwa ya mitume. Na huyo ndio injili ambayo tumekabidhiwa, ya kwamba tuwasilishe kwetu, tumjue Kristo katika kufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapokuwa katika msingi huo, utakapotembea katika maono haya, kumjua Mungu katika Kristo, kwa sababu hauwezi kumjua Mungu ipasavyo nje ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa Ibrania 1:3 akasema ndiye sura halisi, the exact, precise, exclusive image of the invisible God. Ya kwamba Mungu hakuwahi onekana hata wakati mmoja. Right from Genesis to Malachi, they never saw God. Mpaka pale Yesu alipodhihirishwa katika mwili, akasema sasa huyu ndiye Mungu. Na hata anaposumbua wale watoto, wanapokuwa watoto chini ya miaka miwili, hasa Ibilisi akajua basi wamemuua huyu Yesu. Lakini alipobatizwa na Yohana, sasa na Roho Mtakatifu akashuhudia kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye, msikilizeni. Anapotokea Mathayo 17 pamoja na Petero na wanafunzi wake pale mlimani, huyu ni Yesu sasa. Na Petro akasema hii inapendeza mno. Tunaona Musa hapa tunamwona Elijah, hapa ni Yesu. Tuweke mahema matatu. We need 3 tabernacles. Mahema matatu ya 3 days. Moja Yesu ya neema. Yaani leo tutakuwa tunakula neema. Kesho Musa sheria atakuwa anaongea, napokea. Unabii Elijah akiwa anasimama, sisi ndio hao. Na sauti ikasema, hapana, msikilizeni. Na wote wakatoweka kwamba Yesu anatosha. Jesus is not just enough, is more than enough. Jesus plus nothing. Bwana Yesu asifiwe. Jesus plus nothing. Ndio maana unapopokea Yesu, umepokea sheria iliyotimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiue, usizini, usiibe, yote
imefungamana katika upendo. Wakati unampokea Yesu unakuwa na upendo. Unapokuwa na upendo, hata mama hata utajua kwamba yanatokea haya, kwa sababu kwako wewe, kwa kumpokea Yesu na upendo, utaelewa na kufahamu ya kwamba Jesus is more than enough. Bwana Yesu asifiwe. Sio Jesus plus. Bwana atubariki. Atutende. Na tuinue. Bariki sana. Amen. Indeed, that was a very powerful word ambayo tumepokea jioni ya leo. Si tumebarikiwa? We are really blessed. Thank you so much, Pastor David. Mungu akutende mema na akuongeze zaidi na zaidi pamoja na familia yako. Masaa yetu imeenda, tumefika mwisho wa siku ya leo. Naomba kumkaribisha mwinjilisti Philip aje atufungie kwa ibada hii na neno, tupate maneno mawili matatu ya hekima na Mungu atubariki. Karibu sana mtumishi. God bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Bwana kwa watu wameweza kufika siku ya leo. Imekuwa siku njema. Japokuwa tumefika wachache sana. Tumefanya meditation